السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوله لي ما أشكل أتى أفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، ونتوسل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب، نفعنا الله بهما آمين. نعم تنهندليا نعلم التصوف كتاب نصائح الدينية wangu mimi ni ukurasa wa 78. Waalamu maashira al-ikhwan, jueni enyi kundi la ndugu zangu. Waalamu jueni maashira al-ikhwan, enyi kundi la ndugu zangu. Ahanana Allahu wa iyyakum, atukwasishe Mwenyezi Mungu sisi na nyie. Bihalalihi, atukwasishe tutoshelezeke, ndo kukwasishwa atutoshelezeshe. Bihalalihi, na halali yake. Ana haramihi, tusiitaki haramu yake. Aghanana Allahu, atutosheleze Mwenyezi Mungu. Ayyakum, atutajirishe, wezo kasema na nyinyi. Ana haramihi, kuikataa haramu yake, sawa. Bihalalihi, kwa kuipata nini halali yake. Pia wabituatihi, atutosheleze na kumtwii amasiatihi, tuwache kumwasi. Wabifadhilihi, na atutosheleze kwa fadhili zake Mungu. Amansiwahu, atutosheleze na kila kisichokuwa yetu, sikihitaji, tutake fadhili za Mungu tu. Tuelewana? Lakini tujue nini? Waalamu tujeni, annal wara, kwamba kujichunga, anil muharramati wa shubuhati, kujichunga anil muharramati, kuwacha yenye kuharamishwa, wa shubuhati na shubha, wa talabil halal na ukataka halali, wal akli minhu na kula hiyo halali, majtinabil haram pamoja na kujiepusha na haramu, iktisaban kwa kuchuma, wa akilan kwa kula, wa ghaira dhalika na soko hayo, kullu dhalika yote hayo, min ahamil muhimmat, ni katika muhimu mno ya aliyo muhimu fi dini, katika dini yetu. Inshallah Mungu atujalie. Wa min afdal ma, na ni katika bora vya ambavyo, yatakarabu bihi al-ibad, anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, al-ibad wanajikurubisha waja, ila Allah kwa Mwenyezi Mungu rabbil alamin. Qala Allah Ta'ala, ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu mima fil ardhi, kuleni vilivyomo ardhini, halalan tayyiba, vilivyokuwa halali kisha vizuri, wala tatabiu hutuwati shaitwane, wala msifuate hatua za shaitwane, wala tatabiu hutuwati shaitwane, wala msifuate hatua za shaitwane, inahu lakum aduhu mubin. Wakala Taala, wakulu mima razakakumullahu, kuleni miongoni mwa ambavyo razakakumullahu, amewaruzukuni Mwenyezi Mungu, twajiba, vilivyo vizuri. Watakullaha alladhi antum bihi mu'minun, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye antum bihi nyinyi kwaye mu'minun, mnamwamini. Wakala Taala, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatili, msile mali zenu, meelewa, bilbatili kwa batil, alaya walati baadaha, na ile ambayo iko baada yake. Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amesema mtu wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, khairu dinikum, ndio bora dini yenu, alwara, ni kule kujichunga. Wakala salatu wasalam, ya Aba Huraira, kun, sawa, waraan, iwa ni mwenye kujichunga, takun, utakuwa ni abada nasi, ni mwenye kuabudu mno wa watu. Kun waraan, kuwa ni mwenye kujichunga, takuna abada nas, itakuwa ni mwenye kuabudu mno wa watu. Alhadith. Wakala salatu wasalam, tualabul halal, kuitafuta halal, wajibun ala kulli muslim, ni wajibu juu ya kila muislamu, ale kitu cha halali, avaya kitu cha halali.
Wakale salatu wa salam, talabul halali faridhatun, kuitafuta halali ni faradhi, baada alfaridha, baada faradhi nyingine. Wakale salatu wa salam, inna allaha tayyibun, la yakbalu illa tayyiba, Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema, hakubali ila kitu chema, hakubali ila kizuri. Wa inna allaha, na kama Mwenyezi Mungu amara almu'minin, amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalin, kwa vile ambavyo amewaamrisha kwavyo mitume mursalin. Qala ta'ala, ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu min tayyibati wa amalu swaliha, kuleni vilivyo vizuri na mtende mambo mazuri. Inni bima taamaluna alim, hakika mimi Mwenyezi Mungu, bima taamalun, kwa ambayo mnayatenda, alimun, ni mjuzi na yajua. Wakala Allahu ta'ala, ya ayuhalladhina amanu, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ayuhalladhina amanu, kulu min tayyibati, kuleni miongoni mwa vyakula vizuri, ma razaqnakum, ambavyo tumewaruzukuni. Sasa piga mfano, wala usipate tabu ndugu yangu Muislamu, eh, kwa Tanga chakula kizuri kipi kama sio mkono wa tembo uliokolea nazi na changu wale samaki changu, eh. Sasa ndio hivyo hivyo, ukienda Mombasa nao kuna vitu Mombasa, Tanga, Zanzibar, vyakula, mambo ya vyakula, mavazi, tamaduni zetu ni hizo hizo moja. Kule Zanzibar kuna kitu kinaitwa nini, msambwija, kama ushe kusikia. Msambwija ni vyakula vilivyochanganywa viwili, kama huku Tanga mseto, mnaelewa, sijui pure, kule kuna msambwija. Msambwija vyakula kuchanganya, kuna umuogo uliopikwa na samaki. Yale mabichi wa kolekole yametiwa ndani ya muogo yakapikwa pamoja na nazi ya muogo. Subhanallah. Uwezo kaadhini kabla ya swala. Eh? Na ndio hivyo hivyo, kila miji ina mambo yao. Huko Mwanza huko kuna sato, huu ni shehe kumla. Habari yake ni kubwa nayo. Nasikia Kigombe kuna mgabuko. Huu sijaula na usikia tu mgebuko. Inshallah Mwenyezi Mungu anjalie kabla ya kufa nao ni ule mgebuko. Ko tuleni vyakula vizuri, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hii ni aya ya ayuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Tukuleni miongoni mwa vizuri ambavyo mmeruzukiwa. Mtu ala ugali na bamia fajani, nimekula leo ugali na bamia. Umekugali na bamia mbo gani sasa? Shima tatu atafuta kumwona baba siri tu bure bwana. Eh? Kula mkono wa tembo na ukajifarisha nimekula. Kwa bwana tuleni vizuri, kula vizuri ni wajibu kwa Muislamu, ni wajibu kwa muumini, aliye muumini. Sio kujidhiki, kujitia njaa, kujitia shambua jimadabana. Wewe kula, kesho ni ya Mungu. Kesho hiyo laki moja uliyopata ipige mkono wa tembo na changu kisawa sawa. Alafu kesho mwachie Mungu. Mungu yupo wala hafi, wala hasinzi. Wasiwasi wako ni nini? Kwa tuleni vizuri jamani Waislamu. Tusijidhiki na tuvae vizuri. Sawa. Thumma dhukira ar-rajul au dhakara, kisha mtume akamtaja ar-rajula, mtu ash'atha, aliyetibukwa na manywele, akhbara, mwenye kutokwa na vumbi, yutilu safari, anayerefusha safari, ya muddu yadaihi ila sama, anayenyanyua anayenyosha mikono yake mbinguni, asema ya rabbi wa mat'amuhu haramu, na chakula chake ni cha haramu, wa mashrabuhu haramu, kinywa chake ni cha haramu, wa malbasuhu haramu, wa kudhia bila, na akalelewa kwa haramu. Fa anna yustajabu lidhalika, wapi atajibiwa mtu huyo dua hiyo? Wapi atajibiwa? Fa anna yustajabu, wapi atajibiwa dua hiyo? Tuelewana lakini. Wakala sallallahu alaihi wasallam, la adkhulul jannata, hata ingia peponi, haita ingia peponi, lahamun, nyama yoyote, na bata minsuhuti, iliomea, iliota kutokana na nini? Na haramu, eh? Wakala sallam, kulu lahamin nabata minsuhuti, fanaru aulabe, kila nyama iliota, iliomea kutokana na haramu, basi moto ni aulabihi, ni aula zaidi kwa nyama hiyo. Tuelewana? Wakala sallatu wa salamu, la antaja ala fifika, kutia katika mdomo wako turaba ni mchanga, khairu laka, ni bora kwa kwewe, mina antaja ala fihi tuaman harama, kuliko kutia mdomo ni mwako chakula cha haramu. Mungu atunusuru, ni mtihani. Wakala sallallahu alayhi wa sallam, maniktasaba malan, mwenye kuchuma mali min ghairi hilihi, pasi na uhalali wake. Sawa, fa inta swadaka bihi,
Endapo atatoa sadaka kwa mali hiyo ya haramu, lam yukubal minhu, haitokubaliwa. Wa ina anfaka minhu, akiposha kwa mali hiyo, lam yubaraka lahu fihi, hatubarikiwa katika kuposha huko. Wa intarakahu, na akiacha, alfadhari, nyuma mgongo wake, kana zaduhu, iwe ni andao lake, ila nari motoni. Mungu atunusuru, alhadithi. Wakaalehi salatu wa salamu, amesema ishuke mtume juu yake rehma na amani, manishtara thauban bi ashirati darahim, mwenye kununua nguo bi ashirati darahim, kwa dirham 10, fihi dirhamun harar, panda yake dirham moja ya haramu, sawa, lam yakibalillahu lahu, hata kubali Mwenyezi Mungu kumkubalia yeye swalata maadamu alaihi, muda wa kudumu ile dirham ya haramu ipo katika zile dirham 10, nguo ambayo umeinunua na dirham 10, lakini katika dirham 10 zile kuna dirham moja ni ya haramu, basi swala yako haitakubaliwa na Mwenyezi Mungu, muda wa kudumu wewe una kijidirham kimoja cha haramu. Hebu angalieni maisha yetu sasa hivi, umma huu, jamii ya sasa hivi, jamii ya sasa hivi imeenea haramu, kula haramu. Na ndio pale ni kueleze kitu, tunapowazaa watoto wa haramu wenyewe tukaona si watoto wa haramu, watu wanajitatiza sehemu hiyo, tuwaelewi. Kuna mtoto wa haramu na kuna mtoto wa zinaa, ni vitu viwili tofauti. Mtoto wa zinaa ni yule aliozalika katika zinaa pasi na kuoana baba na mama, lakini mtoto wa haramu ambao ni wengi katika zama hizi na hatujui, ni yule ambaye nguvu zamania aliyotengeneza kwenye chakula cha babake yatokana na chakula cha haramu, yule ndio mtoto wa haramu. Hebu angalieni walimu jinsi walivyojaa watoto wa haramu katika zama hizi, maana vyakula vyote ni vya riba. Mtu baba kenda chukua mkopo wa riba, baba kenda chukua mkopo siku kwenye, mama kenda chukua mkopo wa riba, ndio chavu ya kula hapo nyumbani. Maji ugali yamejaa ya riba, maji wali yamejaa ya riba, maji wali ya haramu ndio tunaokula kila saa. Kwa twazaa watoto wa haramu, watoto wa askii siku hizi ni watoto wa haramu, ndio maana, kwa sababu twawala kutokana na haramu, tukatengeneza nguvu, tukazaa mjitoto namna hiyo. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tuelekeze halali ilipo tukaitumie halali. Turuzuku riziki ya halali ya Rabbi, mahkana popote ilipo ya Allah. Turuzuku mati Muhammad, tunusuru na utusame, tuondolee shida hii ya kula vitu vya haramu ya Rabbi. Alhamdulillah rabbil alamin. Hili jambo sio mchezo, inatakiwa kusemewa kweli. Fa idha kana hadha fi thawbi, itakapokuwa halini katika nguo, alladhi yakunu ashru thamanihi, ushru thamania, ambayo inakuwa ushru thamani sehemu yake ya 10 ni harama, fakaifa yakunu alhal law kana thamanu kulluhu min alharam, vipi itakuwa hali lau thamani ya ile nguo yote ni ya haramu. Swala haikubaliwi kwa ushru tu, ushri yake sehemu yake ya 10 katika ile nguo, mwanaelewa? Lakini wa idha kana fi hadha fi thawb, na itakapokuwa hili ni katika nguo, alladhi yakuna ala dhahiri aljasad, nguo ambayo inakuwa juu ya nje ya kiwili, fakaifa yakunu alhali fi tuami, vipi inakuwa hali katika chakula, alladhi yakunu fi batni aljasad, chakula ambacho inakuwa ndani ya kiwiliwili, wayajiri na kinapita fi lahmi, katika nyama wa dami na damu, wal uruki na mishipa, wal idhami na mifupa, wasairi ajza il badan, na baki ya kiwiliwili chote. Inakuwaje kitu hicho cha haramu ulichokila ambacho haramu hiyo itatembea kwenye damu, mishipa, mifupa, kila kitu? Hebu angalia, Mungu atunusuru, Mungu atuhifadhi, shumanaelewa. Lakini fataamalu dhalika jidda, lifikirieni hilo mno, wa amu'inu fihi nadhari, napatilizeni zaidi, wa amu'inu, wa amu'inu, angalieni sana, fihi nadhari mtazamo, watakullaha, namcheni Mwenyezi Mungu, wa dharu, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Wakala bin Abbas radhiallahu anhuma, la yakbalu Allahu salata mri'in, hata yakubali Mwenyezi Mungu swala ya mtu, wa fi jawfihi luqmatu haram, pana katika tumbo lake nyama ya haramu au tonge ya haramu, kuna luqma, tonge ya haramu. Mungu haikubali swala ya mtu huyo. Hebu niangalieni jamani. Mwanaelewa? Lakini wakala ina Umar Allahu anuma, amesema Umar mjezumu liradhi, lau swalaitum, lau maswali, hata atakunu kalhanaya, mpaka mkawa nyinyi nkaa vile uta. Uta si mwaujua? Uta ni ile ule upinde unaopinda, si mwaujua?
uta ule si unapinda ile ule mti uliopinda hivi, ule ndo hanaya. Umeelewa? Uta ule uliopinda, ule mti uliopinda hivi, sawa, umekaa hivi sawa, mpaka mkapinda vile migongo yenu ikapinda kutokana na kuswali. Mwanaelewa? Ehe, wasumtu mnamkafunga hata takunu kala autari, mkawa kama vile pota. Upota, upota ni ile kamba sasa iliyofungiwa, upota. Mkafunga mkakonda, mmepungua paka mmekuwa kama huo upota, kama vile kamba. Mwanaelewa? Lakini lam yakbal hatukubali Mwenyezi Mungu dhalika hilo, ila biwara in hajiz, ila kwa warai wenye kujichu, wenye nini, kutindika au wenye kutinda. Kama amjichungi na haramu, hata mswali paka muwe hizo kala autari, mfunge muwe kama autari, haijasaidia kitu. Umeelewa? Lakini wayukalu inna taurata akataurati, sawa, lam yubali min aina tuamuhu, ndio wayukalu inna fi taurati, akapana katika taurati, man mtu ambaye lam yubali hakujali, min aina tuamuhu, chatoka wapi chakula chake, sawa, lam yasalillah hakumomba Mwenyezi Mungu, hakumuuliza Mwenyezi Mungu, min ayi abwabin nari, mtu lam yasalillah hatauliza Mwenyezi Mungu, hakuuliza Mwenyezi Mungu, min ayi abwabin nari adkhalahu, ni katika mlango gani wa motoni mtu amuingize, ataingizwa popote pale kutokana kwa kujililia basi na kuangalia chakula chake ni chakula gani. Shimeelewa? Lakini wakala Sufyanu Thuri, amesema bwana mkubwa Sufyanu Thuri rahimahullah, mathalu ladhi, mfano wa yule ambaye yumfiku fi tu'atillah, anatoa katika toa ya Mwenyezi Mungu lakini minal haram, kutokana na chumo la haramu, mathalu ladhi ni mfano ambaye yaghsilu thawba almutanajisa, anaiosha, anaefua nguo yenye kunajisika, bilbauli, kwa mkojo. Ni sawa sana mtu afua lakini maji anaofulia ni maji ya mkojo. Ndio yule mtu anayetoa sadaka, anayetenda toa ya kheri lakini kwa pesa ya haramu. Jitu lenda uza unga huko, ambwa lajajenga madrasa, lajajenga msikiti, jitu la kopesha kwa ribe, alafu lajalisha wanawe, yanasha mkwe hapo nyumbani, ambwa njerevu lenyewe. Basi wewe sawa sawa na kufua nguo, kanzu ya kwenye upe kama ile uvaa mimi, waifua na mkojo. Si mwanaelewa? Lakini sawa, wadhalika la yutahiru thawb, haitwariki nguo, lakini yazidu fi najasatihi, lakini inazidi katika unajisi wake. Wakala Ibn Mubarak rahimahullahu taala, amesema Abdallah bin Mubarak, sawa, raddu dirham, kuirudisha dirham, min shubhat, inotokana shubha, ahabu ila Allah, kunapendeza, kunafurahisha kwa Mwenyezi Mungu, mina tasaddu, kuliko kutoa sadaka, bimiati alfi dirham, kwa dirham laki moja, wa miatu alfi dirham, na hizo nyingine, wa miatu alfi, hata adda situ miati alfi, paka hesabu milioni sita hizo. Umeelewa? Mungu anazichukia. Wakala Salu bin Abdallah atusturi rahimahullahu, man akala alharam, mwenye kula haramu, sawa, aswati jawarihuhu, no vimefanya maasi ya vimeasi viungo vyake, shaa, ametaka ama abako kata, alima au lam yalam, kajua ama hakujua. We ukila vitu vya haramu, basi viungo vyako vyote vimefanya maasi ya vimemwasi Mwenyezi Mungu. Sio, anaelewa? Lakini mwenye wana wakusoma Qurani kumbe waitukana Qurani. Wa man akala alhalal, na mwenye kula halali, atwaati jawarihuhu, no vimetii viungo vyake hivyo. Wafaka lila khairati, na imiafiki kwa kheri. Wakana salaf rahimahumullah, walikuwa salafi swale, Mwenyezi mweremu ya kuluna, kulu ma, kila kitu ambacho, kul ma shita, kula unachokitaka, kul ma shita, kula utakacho wewe bwana mkubwa. Meelewa? Famithluhu utaamal, mfano wa imba ambavyo unakula ndivyo ambavyo utafanya. Kama ni halali utatenda mambo ya halali, kama wala haramu utafanya mambo ya haramu. Maana hiyo ala kazi yako mkula vyakula vya haramu. Mungu atunusuru, Mungu atuhifadhi. Kultu walladhi yakulu alharami wa shubhat, na yule ambaye anakula haramu na shubha, wa in amila bitwaati fi dhahiri, ajapotenda twaa katika dhahiri, fatwaatuhu ghairu makbulatun,
ghairu makubulatin, sawa, si yenye kukubaliwa. Ghairu inakuja mbele ni idhafa, ghairu makubulatin, si yenye kukubaliwa. Likauli taala inama yatakabbalu Allah minal muttaqin, kasi menginevu anakubali Mwenyezi Mungu, minal muttaqin, kinachotoka na wachaji Mungu. Tuelewana? Lakini nasema walladhi yakulul haram, na yule ambaye anakula haramu wa shubhati, wa ina amila bituati, ajapotenda twa fi dhahiri, katika dhahiri, fatuatuhu ghairu makubulati, si yenye kukubaliwa twa yake, ghairu makubulati, si yenye kukubaliwa. Sawa, likauli taala inama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, kasi menginevyo anakubali Mwenyezi Mungu ibada zinazotokana na wachaji Mungu. Allahumma janna minal muttaqin. Walikauli alayhi salatu wasalam inna Allaha tayyibu, ka Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakubalu illa tayyiba, hakubali ila amali iliyo nzuri. Wala budda, hapana budi, sawa, anyaridha liakili haram, mtu anyaridha kujembeza liakili haram, wala budda, hapana budi, anyuridha achukie mtu liakili haram, kula haram, fi tuati, katika toa zake. Min alawaridhi dhahira, kutokana, maelewa, na vichukivu au makingamizi ya dhahiri wal batni, ya ndani, ma yafsuduha, kile ambacho kingeweza kuharibu alaihi juu yake, wayabituha, na kumporomosha, wayughriju, na kumtoa, ankauniha, kuepuka kwamba kile anachokifanya sio twaa. Sawa, wa man taamal dhalika, na mwenye kulifikiria vizuri hilo, wajarabahu, akaijaribu, min nafsi, nafsi yake, au min ghairihi, arrafahu, atalijua, in lam yakun magharulan, in lam yakun, endapo hatokuwa yeye ni magharula, ni mwenye kuadaliwa na sheitani, mustadrija, ni mwenye kutolewa kidogo kidogo, fakatabayana lakum, watawaha, hakika imewadhirikieni nyinyi, watawaha, na imekaa wazi, anna alharam, kwamba haramu, yajibu jitinabuhu, kuna pasa kujiepusha na haramu, sio kitu kizuri. Bikulli halin, kwa kila hali, wa ta'ayyanu li'ihtilazu minhu, na kuna lazim kujilinda na haramu, wal bu'd anhu, na kukaa mbali na haramu, bikulli wajhin, kwa kila njia. Twende tusimame, tusimame hapo. Haya, wallahu a'lam bis-shawab, walhamdulillahi rabbil alamin.